anasema amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Pia Waswahili wakasema dawa ya moto ni moto. Iwapo kuna mtu ambaye amekujia kwa hasira na anataka kukumeza mzima mzima, mtu kama yule unafaa ukabiliane na yeye moja kwa moja, kwa sababu akija na moto ili kumtuliza lazima wewe pia uwe moto, na akija kwa upole basi nawe kuwa mpole, lakini akija kwa ukali na wewe umuonyeshe upole, bila shaka utaumia. Ni kama vile upate mtu anataka kukuvamia, ameshika silaha na anataka kukuvamia na shaamua kukuvamia, na uanze kumwambia tafadhali, achana na mimi, atakugonga my friend. Kama amekuja kwa ubaya basi na wewe kuwa mbaya, na kama amekuja kwa upole basi na wewe amuonyeshe upole. Karibuni sana katika somo la leo. Somo la leo tunalo swali hapa ambalo ni la chozi la heri, na tutalisoma moja kwa moja. Linasoma madhila anuwai yanayo wazonga wahusika wengi katika riwaya chozi la heri yamefungamanishwa na hiari ya maamuzi yao. Jadili upate alama 20. Na swali hili tumelijibu na tumeweka video kuonyesha kauli nyingi. Na wakati ambapo unataka kuona kauli nyingi kuhusiana na swali hili, angalia katika chaneli hii yetu Swahili Language Masterclass. Uende pale YouTube uandike hivyo, alafu you search ama utafute, na utapata tumekupatia majibu ambayo swali hili likija mwaka huu utapata kwamba unapata alama zote. Tunakuuliza mtazamaji, utazame video hii hadi mwisho ili ukaweze kusikia mawazo yote ama hoja zote. Na kama hujajisajili, tunachukua nafasi hii kukuuliza ama kukuomba ubonyeze subscribe. Bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na ubonyeze alama ya kengele, na utashukuru sana. Pia tunachukua nafasi hii kuwashukuru subscribers kwa sababu wameendelea kutunga mkono katika kazi hii. Kazi hii ama chaneli hii imekuwa sana kwa sababu ya msaada wa watazamaji wetu. Katika swali la leo, swali ambalo lilikuwa linasema wahusika wamejiletea matatizo wenyewe ama maamuzi ya wahusika ndio yamewafanya kuishia kuwa na matatizo. Tumeanza kwa kutoa utangulizi, tukasema wahusika katika riwaya chozi la heri wanakumbwa na matatizo mbalimbali. Matatizo hayo ni ya kiuchumi na kijamii. Vyanzo vya matatizo yenyewe ni tofauti tofauti, na tukasema kwamba kuna matatizo wameletewa na matatizo mengine wamejisababishia wenyewe. Na tumetoa kauli hapa, na kauli ya kwanza ndio hii. Mwangeka anakubaliana na Tila kuigiza maombolezi ya Dedan Kimathi ambayo yanamfanya babake kumwadhibu kwa kutowajibika. Kwa hivyo Mwangeka alipoigiza yale maombolezi, ndipo baba yake alimchapa ama alimwadhibu. Kama angeigiza yale maombolezi basi hangeadhibiwa. Kwa hivyo hili ni tatizo la kujiletea ama la kujisababishia. Pili, kukamatwa kwa Sauna na mwajiri wake Bikangara kwa kujihusisha na biashara ya ulaguzi wa watoto
ni madhila ama ni matatizo ya kujisababishia. Kumbuka hawa wawili walikuwa wanafanya biashara ya ulanguzi wa watoto. Na biashara hii utapata kwamba Sauna alimchukua Mliheri na Dickson akawapeleka kwake Kangara, Bikangara, Bikangara naye akawauza. Tunaambiwa katika kile kitabu wale wa kiume walikuwa wanaenda kufanya kazi katika mashamba ya matajiri, wale wa kiume ama wavulana, na wengine wanaenda kufanya ulanguzi wa ndoa za kulevya kama vile Dickson. Wale wa kike nao walikuwa wanauzwa kwa mandanguro ama kwenda kufanya biashara ya ngono. Walikuwa wanauzwa na hawa wahusika wawili, Sauna na Bikangara, na mwishowe walikamatwa. Kukamatwa kwao ni kwa sababu ya uamuzi wao wa kuamua kufanya biashara ya ulanguzi wa watoto. Swala la tatu ama kauli ya tatu, Tuama anaathirika vibaya baada ya kupashwa tohara na kulazwa hospitalini. Ni kitendo alilotenda kinyume na mapenzi ya baba yake. Kwa hivyo huyu Tuama anashauriwa na baba yake asishiriki fanya nini? Asishiriki katika kupaswa tohara, lakini yeye alishiriki. Na utapata kwamba anaathirika vibaya. Anaathirika vibaya sana na mwishowe analazwa hospitalini. Na utapata kwamba ni kinyume na mapenzi ya baba yake. Ni kinyume na mapenzi ya baba yake. Tumefika katikati ya somo hili kama hujajisajili. Achukua fursa hii, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele, bonyeza alama ya like, na tutashukuru sana. Tunaenda mapumziko kidogo, tunarudi katika awamu ya pili. Tumerudi mtazamaji, tumerudi watazamaji wetu katika awamu ya pili. Ni matumaini yetu kwamba umebonyeza subscribe, alama ya subscribe, umebonyeza alama ya kengele, na umebonyeza alama ya kengele. Turudi katika kuangazia kauli nyinginezo. Kauli ambayo tulimalizia nayo ni katika awamu ya kwanza, tulisema kwamba Tuama aliathirika vibaya sana baada ya kupaswa tohara na kulazwa hospitalini na wake Shamsi. Wengine walipoteza uwezo wa kuona, wengine wakapoteza uhai kwa sababu ya kubugia vileo ama kubugia pombe. Na kile ni kitendo ama ni madhila ama ni matatizo ya kujisababishia. Katika kauli ya mwisho ni kwamba mumewe Selume anamfukuza mkewe kwa sababu si wa kabila lake. Bandaye anamlea mtoto Sara peke yake. Kwa hivyo lile tatizo la kumlea Sara akiwa peke yake ama akiwa mume peke yake ni kwa sababu ya kumfukuza mama yake. Utapata kwamba mwanaume kulea mtoto kutoka akiwa mdogo ni kazi ngumu sana. Sio jambo ambalo ni rahisi kwa mwanaume. Na kitendo hiki chake mumewe kumfukuza yule Selume
ni jambo la kujiamulia ama ni matatizo ya kujiletea, kwa sababu kama angemfukuza angepata yale madhila ama matatizo ya kumlea mtoto wa kike akiwa peke yake. Kuna kauli nyinginezo ambazo tuliangazia katika video nyinginezo, tukasema madhila yake ridhaa ya kubomolewa nyumba ni kwa sababu alijenga nyumba katika eneo lililotengewa barabara. Tumefika mwisho wa somo hili na tunakushukuru sana mtazamaji kwa kutazama hadi mwisho, na kama hujajisajili chukua fursa hii ujisajili.